Mimi kwa jina naitwa Simon. Nimekuja hapa kumsupport Steven Wasira. Kwa sababu mimi kama kijana nahitaji kiongozi ambao ana tuma yoyote, tuma ya wizi au tuma ya kashfa yoyote. Maana katika miaka yake yote aliyokaa bungeni kuwa waziri, hajakuwa na tuma yoyote. Kwa watu wanavyoongea wanasema huyu kiongozi ana sura mbaya, sijui nini, lakini kiongozi huyu ni bora. Mimi naona kwa sababu kazi zake za utendaji ni nzuri. Kwa mimi kama kijana, mimi kwa pendekezo langu kama kijana, kwa kweli naona Steven Wasira anafaa. Kwa nchi hii anahitaji kiongozi mwenye maamuzi magumu, uwezo wa kuweza kuongoza nchi. Maana nchi kwa sasa hivi tulipo, kuna tatizo la uchumi, ajira kwa vijana, kukosa kazi mbalimbali, viwanda hamna. Tunataka kujitegemea sisi kama sisi wenyewe. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona, Steven Wasira anafaa kuwa kiongozi wetu. Kwa mimi ya kwangu ndo hayo tu, sina mengi zaidi. Kusinzia bungeni, unaweza kuta katika mtu ana majukumu mengi, anachoka. Pia hata unajua mtu anapofanya kazi ngumu huwa akili huwa inachoka. Na mimi ninavyoona Steven Wasira anatufaa kwa sababu yeye, unajua uongozi si sura, uongozi ni kutoka yani uongozi ni ile, yani ni ndani, unaangalia ndani, kuanzia ndani. Je, ataweza kuongoza katika nchi yetu hii? Hilo tu ndio mimi ninavyoona, yani kiuchumi, atuongoze katika uchumi ukue, tujitegemee wenyewe, tusiende kuomba misaada tena kwa watu wahisani. Ifika mahali tusiende na kile kitu cha kuenda kuomba kwa wahisani. Yeah.